Kwenye video hii hapa nataka tuzungumzie vitu viwili. Cha kwanza inahusu vita ambayo inaendelea kati ya ODM ambayo inaongozwa na Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja ambayo ilikuwa inaongozwa na Raila Odinga, lakini kulingana na vitu vinavyoendelea sasa hivi sio tena kiongozi wa Azimio la Umoja. Sasa hapa najua umechanganyikiwa kidogo hata kabla sijakutajia kitu cha pili ambacho nataka tuzungumzie. ODM hawajatoka Azimio rasmi kama chama. Yaani bado hawajatangaza. In fact, wao wamesisitiza kwamba tupo Azimio, na hata ukiwasikiliza vizuri kuna wabunge ambao wamejitokeza wakasema kwamba jamani, wale wameenda kama wao, sio kama sisi. Sisi bado tupo Azimio. Na ODM kuna watu binafsi, kuna maamuzi ya watu binafsi. Of course wale ni watu wazima bwana. Unaweza ukajifanyia maamuzi yoyote ambayo unataka muda wote, sio. Kuna ya chama, kuna tuanze chini. Kuna mtu binafsi, kuna maamuzi fulani ambayo anafanya mtu binafsi kama mimi, sio kama double updates, kama mimi. Umenielewa? Alafu sasa kuna maamuzi ambayo anafanya kama chama. Kuna maamuzi ambayo wanafanya kama chama. Alafu kuna maamuzi ambayo wanafanya kama Azimio la Umoja. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu tu ODM waliamua kuingia kwenye serikali ya William Samoei Ruto kama waziri. Of course mnawajua, sitaki kuwataja, nimewataja sana. Sasa wale sasa ambao sio wa ODM but wako Azimio, ndio tunawazungumzia kina Eugene, akina Kioni, Kalonzo, au watu wengine hawa. Kioni, Kalonzo, Eugene, Wajakoya, nani? Hawa wote wanaamini kwamba ODM wamefanya usaliti. In fact, hawajakubaliana na wale watu wengine ambao wanasema sisi bado tupo ODM, lakini wale ndo wameingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hiyo hapa bado kuna kuchanganyikiwa. Ndio tunataka kujua hapa mambo yanaendaje. Cha pili ambacho nataka tuzungumzie mtazamaji wangu inahusu swala la Kalonzo Musyoka kuanza vita na Raila Odinga na watu wake. Sasa hii move, I don't know kama kwa upande wako unahisi ni sawa, kwa sababu kitu ambacho nimeona sana, nimekifuatilia kwa ukaribu huko mitandaoni, ni kwamba watu wengi wanaamini Kalonzo, kwa sababu anatafuta nafasi mwaka 2027, asiingie kwenye mtego wa kupigana na Raila Odinga. Yaani kupigana na Raila Odinga watu wengi wanahisi ni kama mtego fulani ambayo haitampeleka sehemu ambapo anataka Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo yote tutajua kwenye video hii hapa. Lakini hata kabla sijaendelea, wacha niwarudishie shukrani jamani. Niwaambie asante team Double Updates kwa kitu ambacho mmefanya. Hana halusi mpaka sasa hivi tunaongea, mchango ambao tumekuwa tukifanya, tumefanikiwa bwana vitu vingi. Tumenunua sanduku, tumeshapata hela za kulipia bill pale mochari, tushapata nguo, tushapata gari la kumsafirisha mpaka nyumbani siku ya mazishi. Nadhani tumebakisha vitu viwili tu ambavyo nataka bai leo kesho, probably kesho kuto, but leo kesho naomba tumalizane nayo. Nadhani tumesalia na hawa watoto. Na hisi tuwanunulie manguo fulani tu ambayo wanaweza wakavaa siku ya mazishi. Si ndio? Atusi tukafanya vitu vyote alafu tunawasawa hawa watoto. You can imagine hawa watoto wana au watakaa vipi hiyo siku. And nimekuja kufikiria kuna mtu anawafikiria kweli. Unajua watu wengine huwa tunasahau vitu muhimu sana. Hawa watoto tunatakiwa kabisa kuwashughulikia hata kama sio hivyo vyote, but sehemu ambapo tutafika ni sawa, bora tutakuwa tumemsaidia sehemu fulani. Kwa hiyo kindly I'm requesting, kama inawezekana, then tujiongeze kidogo tu, tuwashone hawa watoto nguo, alafu baadaye ndo nitafuatilia. Kwa unajua mambo ya watoto huwa sometimes ni magumu sana, si ndio? Unaweza kaenda pale, unataka kuwachukua wapelekee mtu fulani ambaye pia amejitolea kuwachukua, inakuwa ndio hivyo kesi, baba ameshatoka, ilikuwa si unajua hana aliachana na mume wake, kwa hiyo inakuwa ni vigumu.
sana kuingililia tu historia ya watoto hovyo hovyo. Ndio maana nataka nifike pale nijue nisikilize kutoka pale ni kitu kipi ambacho kinaendelea, sio bana? And naamini kila kitu kitakaa vizuri, but narudia tena, mimi nawashukuru sana. I think na kitu kingine ambacho kimesalia ni labda mafuta ya gari, nitoke huko nifike pale, nitoke pale nirudi huku, pia ni safari and inahitaji hela. And naamini vitu vitaenda vizuri sana. So far kuna wengine ambao wameahidi pia watajiongeza hapo kwenye swala la kushona nguo, lakini pia vile vile na swala la nauli kutoka hapa Nairobi mpaka kule na kurudi. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Kwa mtu ambaye anaona story hii hapa kwa mara ya kwanza, kwa ufupi tu, anaitwa Hana Halusi. Hawa ni watoto wake, watoto watatu. Lakini cha kushangaza kidogo ni kwamba amefariki akiwa na ujauzito wa miezi saba. You can imagine, miezi miwili tu angekuwa hai angejifungua. Ndio hivyo, kwa bahati mbaya yule mtoto hajafanikiwa hata kuona jua, jamani. So amefariki, ndio hivyo. And mazishi by the way ni Jumamosi hii. Kwa hiyo unatakiwa kusafiri Alhamis, yani Thursday. Ndio sasa hii nikifika pale mambo yanakuwa rahisi, Jumamosi, afu sasa Jumapili ndio naweza nika rudi huko. Kwa imagine hizo siku zote na spend kule, so lazima nitafute sehemu pa kulala, lazima ni you know vitu kama hivyo. So tujipush kidogo, tuone namna ambavyo tunaweza tukawashonea manguo ya watoto na mimi nipate nauli, alafu vitu vikae namna ambavyo vinatakikana. Kwa hiyo tuanze story, jamani. Hii vita ambayo inaendelea kati ya Azimio na ODM, sijajua itakuwaje, but there is one thing nasubiri. Leo ODM wakiniambia wale watu walienda kivyao, then nasubiri pale kwenye bunge kama watawa support hawa watu. I think mimi ndio kitu ambacho nasubiri. Hiyo tu ni fact ambayo itatusaidia kujua ni yani wakipinga inamaanisha walikuwa na yani walikuwa wamemaanisha maneno yale ambayo walizungumza kwamba sisi bado tupo huku, wao ndio wamejiunga. But wakiunga, then hata wao walikuwa wanajua and wanaweza wakaunga pia, kwa sababu ni wana ODM au pia ni wana ODM. Kwa mwisho wa siku kila mchukuzi anasifu nini mzigo wake. So tusubiri tuone itakuwaje. Lakini pia Kalonzo hafai kusukuma ODM itoke Azimio. Wanaweza wakawa wamefanya makosa, but siku za usoni zikoje? Siku za usoni namaanisha 2027, ikoje hiyo? Anawahitaji ODM? Ndio swali kubwa ambalo watu wanataka kujiuliza. Yaani hiyo kitu ambacho Kalonzo, hicho kitu ambacho unakisukuma itakuwaje? But before tuingililie kwa kitu ambacho Kalonzo anasukuma, I think tunatakiwa kumsikiliza Jeremiah Kioni wa kwanza, kwa sababu Jeremiah Kioni anasema kiongozi wa Azimio sasa sio Raila Odinga, ni Kalonzo Musyoka. Sikiliza. Kwa hivyo sisi kama Azimio tumekaa pamoja na tumekubaliana ya kwamba kwa sababu safari ya siasa tutakuwako, safari ya siasa ya upinzani tutakuwa nayo. Sisi sasa mwenye atakuwa akituongoza kwa hiyo safari itakuwa Kalonzo Musyoka. Steven Kalonzo Musyoka. Yeye ndio kiongozi wetu katika Azimio. Mambo ya upinzani yeye ndio kiongozi wetu. Yeye ndio atatuambia zile hatua tutapiga kwenda mbele, kwa sababu hii ni jambo ambalo lazima tuliongee. Munya pia kwa upande wake nimemsikiliza, Munya anasema anawatakia mema ODM kwenye serikali. Of course ni maneno fulani tu ya kuleta picha fulani kwamba hawa watu wameshahama, wameshajiunga na serikali. But wale wamesukuma, sisi hatujajiunga na serikali. In fact Ruto mwenyewe alisema mimi sijajiunga na serikali. I mean not that WG acha mchezo. Ruto alisema vizuri loud and clear kwamba wale watu hawajajiunga na serikali. Ambacho kimefanyika ni tunafanya kazi tu, you know, nchi ni yetu, viongozi wanatakikana wote. Ni kitu ambacho kinatakikana, lakini sasa timing na jinsi mambo yalivyokuwa, I think ndo yanaleta shida, afu na vitu fulani ambavyo bado havijakaa vizuri. Sikiliza hapa Munya. With a lot of respect to our partners in Azimio, led by a man we respect a lot, Raila Odinga, tunawatakia kila laheri katika serikali. We wish them well in government, but they must make a decision to move completely in government or stay in the opposition, but they can't be in two places at the same time. The government requires to be checked
One way of making sure the government performs is by having a strong opposition that keeps the government on its toes. And you cannot keep the government on its toes when you are sharing the same table with the government. You can't be inside the government and at the same time outside. Na tukisema hivyo si ati kuna ubaya wowote na mtu yeyote. We are just saying we believe we can play a better role ourselves in PNU when we are in the opposition, and we are telling our brothers who are with us in Azimio, let them also make that choice. If they have decided to join the government, they join the government fully, so that now it is clear who is playing where. Right now is confusion. And we don't accept the idea that what they have formed is a government of national unity. A government of national unity cannot be formed by one person who calls the people he selects to put them in government. A government of national unity has to be done in a structured manner where the parties that are involved have a say, and a law has to be made also to anchor that kind of government in law. So where one person is speaking, cherry picking, who we want to put somewhere, that cannot be a government of national unity. If it's a government of national unity, then it's a government of national unity against the people of Kenya. Because the people of Kenya have been speaking, they have been in the streets, demanding certain changes. Those changes have not taken place. What has happened is a few people have been given seats at the table. First of all, I have not been offered any. And even if I'm offered, I will decline the offer, because I think I'm better off working with the people of Kenya to bring the changes that we require than going in there to strengthen a government that people have a lot of issues with. But on the other side, hata kabla tujamsikiliza Kalonzo Musyoka, nimemsikiliza Eugene naye pia anasema hataki ile nafasi ya Attorney General. Kuna wakati ashaikuwa kwenye docket ambayo Attorney General ilikuwa chini yake. Kwa hiyo yeye anahisi bwana akisukuma swala la akikubali ile nafasi ya Attorney General, then inamaanisha atakuwa ameshusha. Bwana atakuwa ameshusha. You know, atakuwa amejipunguza, naweza nikasema hivyo. Yaani kama kurudi chini, and ndio kitu ambacho hataki. Hey, pia amenyosha maelezo kwa njia hii hapa. Mimi nimekuwa waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba. Ofisi ya mkuu wa sheria Attorney General ilikuwa idara kwa wizara yangu. Wakati mimi natekeleza katiba hii as Minister for Justice. Sasa inakuwaje mimi nimekuwa waziri nina idara kadhaa kwa hiyo wizara? Waziri ya Attorney General, idara ya Attorney General ni idara kwa hiyo wizara. Sasa jamani, niwache mnipunguze madaraka, nimekuwa waziri nirudi kwa idara. Sio hiyo ni promotion ama ni demotion? Mimi nimesema sina haja na ofisi yoyote kutoka kwa Bwana Ruto. Sababu kama kuna maofisi ya wizara, Kibaki alinipa ya justice. Mimi wakati wa Uhuru nimesimamia magavana wote Kenya, 47 governors. Nikiwa waziri wa devolution. Mimi nikiwa kule kwa ulinzi, nimesimamia majeshi yote ya Kenya. Wale Air Force, Kenya Army, wale wa Navy. Sasa, Werunga Ulmangari hata na Salvation Army. Mimi leo nikiwa nyumbani nataka niwaambie, sina haja mimi. Sina haja na wizara yoyote ya Ruto, sina haja na pesa ya Ruto. Sababu kile mimi nataka, Ruto hawezi akanipa. Mimi nataka kile kiti cha Ruto amekalia, mnafikia anaweza akanipa? Anaweza akanipa? Inawezekana kweli? Hiyo kiti ndio peke yake mimi nimebaki kwa siasa ya Kenya. Na mimi leo nataka niwaambie nikiwa hapa nyumbani, wale mmekuwa mnaniuliza ati nichukue kazi kwa serikali ya Ruto, hapana. Mimi nataka tushikane na hawa Gen Z, tushukishe Zakayo, tuunde serikali yetu, sawa sawa? Kwa wenzetu ambao wameenda kwa hiyo serikali, sisi tumesema we are not boarding. And it's a matter of supreme irony that Azimio, that is supposed to hold accountable this corrupt government, that is supposed to work with the Gen Zs to end corruption and tribalism,
We are the ones now being used as sanitizers of a failed regime. Ile mess iko treasury sasa, wamechukua mtu wa Azimio to go and sanitize the national treasury. Ile mess iko kwa mambo ya kawi, sector ya kawi. Hii mafuta vile imepanda. Vile stima imepanda. Hiyo deal ya G2G corruption ya bwana Ruto na bwana Chirchir kule Warabuni. That mess, we are supposed to hold them accountable. We are not supposed to be the ones to go there and clean that mess for them. Hiyo ndio mimi nimesema hapa siku ya leo. Wale wamesema waende serikali, waende peke yao. Sisi tunasema serikali ya Ruto, tawe. Serikali ya Ruto, tawe. Ufisadi, tawe. Na ukabila wake. Alafu mwisho kabisa, kama umemsikiliza, I mean kama umemsikiliza Kalonzo Musyoka, yeye tayari ameshatoa direction. Yeye alishaambia wabunge wa Wiper kwamba bwana haiwezekani. Mseme no kwenye swala la mawaziri. Anyway, nimejiuliza au mimi ndo sijui. Unajua I thought wabunge hawapitishi hawa manani. Wao wa discuss tu. Yaani swala la sijui kuwatoa ama kusema no, hii si finance bill bwana. Kalonzo, hii sio finance bill. But again, nilikuwa naona fact flani. Kuna mtu alikuwa anamwambia Kalonzo kwamba yeye alijiunga na alitoka Pentagon akaingia kwa Kibaki mwaka 2020, not 27 but mwaka 2007, and pale wali of course Kibaki hakushinda Raila Odinga, aliiba kura wakaingia pale, and that's the reason why hata kwa upande ule mwingine haingekuwa rais kwa Raila, kwa sababu hiyo gap haikuwa kubwa vile, si ndio? So aka twist vitu vikao, Kibaki ndo mshindi. But you can imagine Kalonzo angekuwa upande ule mwingine, Raila angepata kura nyingi hata zaidi. But ndio mwisho siku iliibwa, and watu wanamkumbusha tu kwamba hata yeye kuna wakati alijiunga na wezi na akafanya vitu vya kwao. So sijui atajitetea vipi hapo Kalonzo, kwa sababu wale watu wamemwambia fact, yani wamemwambia ukweli kabisa. So angalie hapa, tuje kwa Kalonzo. Unajua Kalonzo anatakiwa kupiga hesabu za mwaka 2027. And mimi nakupa facts. Nitakao kupiga hesabu za mwaka 2027. And cha kwanza, Kalonzo unda marafiki zaidi. Nadhani marafiki ukiwaunda zaidi tena kutoka sehemu tofauti tofauti, hiyo ni kura. Kwa hiyo kitu kikubwa ni tafuta kura. Number 2, piga hesabu za ni namna gani utalinda kura. It's very expensive. So anza mapema. Jitafute zaidi. Pambana, yani tafuta ni mbinu gani utatumia kulinda kura yako. Kwa sababu 2027, kuiba kura kupo. Na Ruto kuna uwezekano mkubwa anaweza kaiba hiyo kura. So try kabisa, jaribu, pambana. Yua ni vipi tutafanya ili hawa watu wasiibe kura. Yani focus na vitu muhimu. Lakini cha tatu, maliza Ruto kisiasa. Kumaliza Ruto kisiasa, hutamaliza kwa kufanya press. Hutamaliza kwa matanga. Fanya kitu ambacho kinaitwa tembea. Umenipata, eh? Fanya hizo rallies, fanya hizo, tembea kabisa, naenda huko Mount Kenya. Sema wewe Ruto yuko hivi vile, convince watu kwamba wewe sio mtu ambaye tutakoko. Wewe tembea, una kibarua kigumu sana. Kama ushaanza kupigana na Raila, then inamaanisha you have to walk. Enda tafuta kura nyingi. Itakusaidia 2027. But kama wewe kufocus yako ni unaita media, unamwambia Raila sio nini, unaoda wabunge wako wasipige kura. Wewe hapo ni kupotea, unapotea. Lakini pia hii ni fact, Kalonzo bila Raila tusidanganyane. Sometimes tunaongeaga ukweli, watu wanahisi kama tunakosea, but ukweli ambao upo mpaka sasa hivi tulipo, na you know, same na muona Kalonzo Musyoka, mimi binafsi nahisi Kalonzo bila Raila bwana toka hapo, haiwezekani. Afu kitu kisimdanganye kwamba kuna namna fulani anaweza akaambia wabunge wake wasimamishe wabunge wa ODM. Hizi ni facts tu, si tu kwamba kuna sehemu naegemea. Hakuna, yani hii ni fact kwamba Kalonzo hawezi akazuia wale wabunge kuenda. Lakini pia kitu kingine, anatakiwa kujua hajafikia level ya ATA akiongea nani anashtuka. Ruto hashtuki eti kwa sababu Kalonzo ameongea. Mtu ambaye alikuwa anamtishia tu, yani Ruto alikuwa ni Raila Odinga, and that's the reason why anaweza kumtafuta, mwambie tufanye hivi. So na yeye inamaanisha kama hawezi akashtua Ruto, inamaanisha nitakao kupambana zaidi. And the reason why huyu ni mtu ambaye Ruto lazima angemtafuta na kuzungumzia Raila ni kwa sababu alikuwa na watu. I told you ni vitu vitatu ndio uongoze nchi hii hapa kwa namna ambavyo inatakikana, yani na uhuru wa kutosha. Pesa, bunduki na watu. So Raila alikuwa na watu. Kwa most of the time unakuta ndo alikuwa anampa stress sana
William Samoto, so sometimes unakuta lazima tafute and mambo yanakuwa hivyo. So vita na ODM pia kwa Kalonzo Musyoka inaonekana nakubali watu wengine. No, you can't focus kwa iti ODM tu, wale watu wasipitishwe. Wewe unasema kama nani? Sawa, unaweza kusema kama kiongozi wa taifa, lakini wale watu wengine nakuaje? So unawakubali akina Duale, akina Kindiki, akina Soipan Tuwe, akina nani wale warudishwe kwenye cabinet? Kama wewe unasikiliza Gen Z, kwa nini una focus tu na wale wa ODM? Kwa nini una vita gani na ODM? So pia watu, pia wewe kuwa na msimamo, tujue uko wapi. Ni hutaki cabinet ya Ruto kama wanavyosema Gen Z, kwa sababu kuna watu wamerudishwa walikuwa nyuma, ama wewe hutaki wale wa ODM waingie pale labda kama mtu wazimio, alafu watu watakuelewa. Hizo ni facts tu, hakuna kuegemea. Facts zingine ambazo Kalonzo pia inabidi tumwambie ni kwamba sawa na watu ana kina Eugene Munya, Wajakoya, Kioni, but tumpe facts, ndio Raila ana uwezo wa kumpa kura nyingi sana. So kwa nini umpige? Ndio swali tu. But mtu anaweza kaniambia anampiga kwa sababu Gen Z pia wamekataa kitu ambacho anataka Raila. So Kalonzo, kuenda na Gen Z inamaanisha yani wewe mwenyewe una, yani wewe ni figure flani ambayo inatakiwa kuwa na kitu chake special. Unaona kama Gen Z, yani lile ni kama kundi lingine. Sasa wewe usiingie kwenye mambo yao sana vile. Ndio unawa support, but nazungumzia kutoingia kwenye mambo yao kwa angle hii hapa. Yani na wewe unataka kusukuma vitu vingine. Wao walishabadilisha vitu vingine. Yani wasione kama wewe una ride na uwezo wao na hivyo vitu vyote vyao ambavyo walifanya. No, haitakiwi kuwa hivyo. Yani wewe simama kama wewe. Yani simama kama Kalonzo, fanya vitu vya kwako. Uwe uko vizuri. But ukiniambia sasa unafanya kwa sababu Gen Z pia wanafanya, no. Wewe ni figa boy. Yani kuwa na msimamo wako. Pigania vitu vingine. Ukifaulu, ukiona Ruto amebadilisha kwa sababu yako, ujue basi uko sehemu fulani. Hata Gen Z wenyewe watakuogopa. But kama baada Gen Z wenyewe, mtu asikudanganye. Hata Gen Z wenyewe wanajua huyu baba huyu anakuaga na watu wake fulani, ambao mwisho siku wanaweza wakabishana na sisi. That's the truth. So hata wewe kama Kalonzo, pambana kwa na watu wako, kuwa na msimamo wako, usiende na hiyo upepo wa jenzi. Wafanye vitu vya kwao kule, watabadilisha kule, wewe badilisha huku. Sometimes mtapatana katikati hapo mbele, but onyesha dalili za kuwa pambanaji fulani ambaye pia anajielewa na mambo yake ya kibinafsi, and mambo yataenda vizuri sana. But again, Kalonzo anatakiwa kujua pia, unajua watu wa Raila ni watu wa Raila tu. So kitu kisikudangani, I don't know kama ndo box unaingia eti kwamba Gen Z walikuwa wanaonekana watu wa Raila. So yani Kalonzo, wacha niiweke kwa ufupi ndo unielewe mtazamaji wangu. Wewe hautakiwi kabisa kumpiga Raila Odinga. Not that Raila amefanya kitu, but unatakiwa, hata kama ni kumpiga, unajua unampigaje. That's the truth. Unajuaje unampigaje? Kwa sababu huu ni mtu ambaye ana watu. And asikudanganye mtu kwamba leo utaenda huko sijui Kisumu ama wapi, uanze kuambia sijui mtu wa Kisumu sijui Raila ni nani, sijui ni msaliti nini. Hawatakuelewa. Na utakuona mtu fulani unapiga, kwa nini unampiga Raila? Wewe unamjua Raila wewe? Unampiga kwa nini? That's the truth. Hii ni fact. Hata kuambia, but hii ni fact. Huko utapigwa mawe bure. Hii ni fact. Kumpiga Raila Kisumu ama Wasiaya ama wapi huko, hata kubaliana na wewe, there is no way utaingia pale. Raila atakupa kura. Nyanza, akupe Western, akupe Coast, akupe sijui wapi, hizo sehemu zote. So ukimpiga jua unampigaje, kwa njia gani? Wale mtu asikudanganye utawaconvince. No, uwezi. Uwezi. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni fact tu ambayo namwambia. But again, Jeremiah Kioni, as much as unawahitaji, but hawezi wakakupea kura za Mount Kenya zote. Au hata nusu. Hawezi. That's the truth. Number two, Munya, hata wakishikana na Kioni huyu ambayo nimemwongelelea, haiwezi kuwa hivyo wewe labda unavyofikiria. Angalia mtu kama Wajakoya. Si wadharau, wanakura pia na wao. Moja, mbili, tatu, wanakura. Si tu kwamba wanakura na watakupea kidogo kidogo.
but usi weke nje, you know, usiweke hadharani nje Raila Odinga kwamba, you know, tunataka hatutaki mchanganyiko 2027. Yani isifike 2027 sasa ndio sasa watu hawataki kukupigia kura. Watu kama Raila na watu kama milioni 3 hivi 4 hawataki kukupigia kura. So utafanyaje? Hawezi ukaenda na ukambani pekee. Lazima upambane ujue ni vipi hapo utacheza kadi zako. Usiingie box. Kwani wewe uone unapofanya hivyo then Ruto furaha yake ndio hivyo watu wanagawana huko. So yani usimpe nafasi Ruto ya kuonyesha kwamba hino watu tayari wamepasuka upande mwingine. Haitakiwi kuwa hivyo. And hiyo ni fact. hiyo ni fact. Mwambie ni Kalonzo anapopiga hii vita ajue ana balance vipi. Kwa sababu sasa furaha ya Ruto ni kuona na amesema ODM atoke nini. Kwanza Ruto ODM kitoke ni furaha. Hiyo na Ruto atapenda. Ruto ndio kitu ambacho anataka yeye kabisa ifanyike. So kindly anatakiwa kuelewa pia Kalonzo. Nini tena jamani nimesahau. Nilishamwambia Kalonzo Gen Z sio yani hata yeye sio mmoja wa Gen Z. Unaona hajawahi kumwendoze. Apige tu vita yake safi. Atakuja kufanikiwa na mwisho siku mambo yataenda vizuri sana mtazamaji wangu. Anyway, I don't know kama una maoni nyingine tofauti na kwangu. Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, but kikubwa zaidi kwa mtu ambaye ndo anaungana na mimi kwa mara ya kwanza hapa Double Updates, anaweza kujiunga na familia kwa kusubscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati, lakini pia nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitakuambia asante wewe ambaye siku zote tuko hapa Double Updates. Unaweza kashare pia link hii hapa kwa watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaipenda kwa lugha nyepesi. Alafu everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. It's in the eating. Tunangojia tuone. Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament, an important member of Azimio. Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no. Na mesikia mheshimiwa Irene akisema no. Sasa ODM wamewekewa mtego mkali sana. Kama watapiga ndio kuwaidhinisha hawa, basi Kenya itaamini kumbe mlikuwa mnatudanganya kwamba wameenda kivyao. Because these are leaders of ODM, two deputy leaders, hata minority leader mwenyewe kwa bunge ambaye tulimpa mamlaka hayo. At least I should have been consulted as a leader in our coalition. I didn't know. Minority mwenyewe akaenda. Chairman wa ODM mwenyewe akaenda. Sasa mimi nataka niulize hawa wenzetu hawa ambao wameenda, kweli wanaamini ile mpangilio wa kiuchumi wa Ruto unaitwa bottom up? Mbao hiyo bottom up imeonyesha ulegevu mkubwa. Haiamini.